Karibu Elite Book Store. Elite Book Store ni wauzaji na wasambazaji vitabu vya aina mbalimbali kama vile vitabu vya shule, vya vyuo, vya watoto na vitabu vya kujiendeleza. Vile vile tuna stationery na michezo mbalimbali. Azma yetu ni kusambaza maarifa kwa gharama ndogo na weledi mkubwa. Karibu tukuhudumie katika matawi yetu yanayopatikana sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Kwa wakazi wa Dodoma tunawakaribisha katika tawi letu jipya lililopo Shoppers Plaza likiwa limesheheni vitabu vya aina mbalimbali kwa mahitaji yote ya kielimu na kujiendeleza. Karibuni sana. Moshi, tunapatikana barabara ya Rindi mkabala na benki ya INM. Huduma zetu pia zinapatikana kupitia tovuti yetu ya www.elitestore.co.tz. Unaponunua bidhaa kwa mtandao utafikishiwa popote ulipo Tanzania. Wasiliana nasi leo kupata huduma zetu popote ulipo. Piga simu namba 0658780015. Elite Book Store. Soma vitabu, ongeza maarifa, okoa pesa.